asante sana vijana ria vijana ra wazee tibim wazee tialala warembo ha wa mama mwe wewe ni mama unapiga mwe asante sana leo hii nataka nishukuru mama yetu mama Mishi Mboko leo umetutendea kazi nzuri sana na hao vijana wote wa mama wote na wazee wote tarehe 20 mambo yamechemka mambo yamechemka na wanasema maji imezidi unga na maji yakizidi unga unapika u maji yakizidi unga unapika u itabidi serikali ya bandia ya Kenya kwisha ipike uji tarehe 20 jambo nyingine Waswahili wanasema mficha uchi hazai mficha uchi ukitaka mtoto lazima utoe nguo alafu lazima upea alafu upe si ni ukweli na mnajua wanasema kukaa vizuri usiku na kukaa vizuri mchana ni tofauti sana si ni ukweli kwa hivyo saizi tuko na shida hapa Kenya na tutaficha uchi wetu itabidi tufichue uchi wetu Kenya ina shida Kenya ina shida ya bei ya unga iliyo wapi bei ya stima iliyo wapi hata bei ya kondo miko wapi vijana ria vijana ra vijana tim sasa Ninawaambia vijana ambao wako hapa na wazee tarehe 20 itabidi muende bahari kabla ya tarehe 20 mvue pweza kabla ya tarehe 20 kisha mchemshe pweza kabla tarehe 20 alafu mkunywe supu ya pweza wanasema ukikunywa supu ya pweza lazima utingize baku lakini tarehe 20 bakuli ambayo tutatingiza ni bakuli ya Kenya kwisha ambayo ni bandia ati anatuambia ya kwamba ati anatupatia gesi ya bure hiyo gesi tutapika nini hapo hiyo gesi tutapika nini jamani kama saizi bei ya unga iko juu kushinda bei ya sufuria unatuambia tupike nini kwa gesi na mimi najua mpango yako Wakenya wanakufa kwa sababu ya njaa. Na mpango yako ni simple. Unataka utupe gesi katika kila nyumba, alafu kila mtu alipuke. Si ni ukweli? Wanataka kumaliza Kenya kabisa. La mwisho. Tarehe 20. Watu wote wa matatu msiende kazi. Tarehe 20, vijana wetu wote msiende kazi. Walimu wetu wote msiende kazi. Madaktari wetu wote msiende kazi. Tarehe 20 tuko na ngoma ambayo tutasakata kule Nairobi. Na hiyo ngoma itakuwa ni kudeal na hii Kenya kwisha government. Hiyo ni sawa. Vijana ria. Asanteni. Mombasa oyee!